Mama Nachi, niambie udugu. Naona lile genge la Sawata sasa hivi naona kama alipo kama zamani. Nimeona pale zamani alikuwa na wateja lakini saa hizi wamedorola. Ila hayo yote kayataka yeye mwenyewe Sawata. Shida wateja akija pale alikuwa na wadharau, wanaangalia kama waoni. Ndo nakwambia hivyo. Wateja wanahitaji kuheshimiwa. Ukijifanya wewe mkubwa sana kwa wateja wako, wote wanakukimbia. Nakumbuka hata majirani walikuwa nalalamika shoga yangu kwamba akipata tu dharau, kejeli, kila kitu anajiona yeye ndio yeye. Kitu kidogo tu misifa kibao. Maisha yanaweza yakabadilika. Leo yakawa juu, kesho yakashuka chini. Kwa hiyo inabidi uishi kwa unyenyekevu muda wote. Kama anahitaji kuinuka tena, kwanza abadilishe tabia zake, pili atafute taji, aimarishe biashara yake. Sasa biashara yake shoga yangu naona inazidi kupungua. Wateja wamepungua na biashara ndio hivyo inazidi kudolola. Kweli? Ndio nakwambia hivyo. Kama anataka aende akachukue mikopo ili aweze kuinua biashara yake. Lakini pia shoga yangu inabidi ajifunze kuthamini watu. Mkopo pekee hautusaidia bila heshima. Ni kweli, heshima kwa wateja na usimamizi mzuri kwenye biashara yake. Akifanya hivyo, anaweza akaenda vizuri kwenye biashara yake. Mimi natamani ajifunze kutokana na hali hii kwa sasa anaopitia. Kwa sababu biashara ndugu yangu ni safari ndefu sana. Uliniahidi mbingu, ukanipa giza, machozi yanatiririka, moyo unaumia. Ulisema mimi pekee, kumbe ulikuwa na mwingine. Umenivunja moyo, sioni tena maana. Kuna tatizo? Da, Amina, nina mengi kichwani. Tangu ondoka Irene, sina hata raha kabisa yani. Kuna taarifa nazisikia mtaani, sijui nikwambie, sijui kama za ukweli au za uongo. Kama ni kuhusu Irene, tafadhali naomba uniambie. Kabisa kufichwa. Watu wanasema Irene kamkimbia mumewe, anakaa na mwanaume mwingine. Unasema? Irene amemkimbia bwana wake. Irene huyu unayemfahamu mimi? Ndio maneno yanatapakaa huko mtaani. Lazima nitafute ukweli. Irene hawezi kufanya kitu kama hicho. Kweli amkimbia mumewe? Nasikia ameondoka mazima. Ameaga, ameenda kumuuguza mama yake. Siamini Irene alipofikia. Ila nitaujua ukweli. Mbona maisha yanazidi kuwa magumu? Biashara yangu imekuwa dhaifu sana. Sina kumtegemea. Hakuna wateja. Mungu, naomba unisaidie. Vipi mshikaji wangu Sawata? Mbona siku hizi mtaani uonekani? Watu wanakuulizia maskani unajua. Wanashangaa, mtu mbona adimu? Au biashara ya genge imepamba moto ni ndugu yangu, maana uonekani? Yaani kila kukicha unafuatilia mambo ya watu. Kwa unafuatilia mambo yangu? Hapana, mimi sio nafuatilia mambo ya watu. Mimi nimesikia maneno mengi sana mtaani watu wakiwa wanakuzungumzia. Lakini mimi nikasema sijizishi. Lazima nije kusikia kwa mwenyewe. Na ndio maana nimekuja hivi. Riski anapanga Mwenyezi Mungu. Kwa swala genge kuendelea ni swala kawaida. Biashara ipo, tunafanya. Napata riziki kama mtu wa kawaida tu. Sawa,
Japokuwa mtaani watu waheshimu maneno, lakini kuna jambo jingine nimelisikia. Mimi nikasema hapana. Unajua mimi sipendi kukubali kitu haraka haraka. Lazima nithibitishe kwa mwenyewe. Nimesikia mke wako kaondoka, kasafiri. Kwamba mamake anaumwa. Lakini za ndani ndani kabisa nimeambiwa hajaondoka kwa sababu mamake anaumwa, kakukimbia. Je, hii nikaje? Irene kanikimbia. Umtambua na maneno sana. Irene ameniaga na nyumbani. Ninasoka niaga. Kimsingi mamake anaumwa sana. Ukaniomba ruhusa, amelekea kwenda kumuuguza mama yake. Kwa hayo maneno anayozungumza, mbona ya uongo amekwambia nani? Sawa, basi mimi nipe ukweli ndugu yangu. Mimi si haki yako. Nipe ukweli. Maana wengine wanasema Irene nikakuacha mazima. Maneno ni mengi sana mtaani. Ukisema unafuatishi utapasuka kichwa. Ila ukweli ni Irene ameenda kwa mama yake kwenda kumuuguza. Na muda sasa ukifika tutajua ukweli tu. Haina haja tena kwanza kuangalia kusana na swala la Irene. Irene ni mwanamke wangu mimi. Mimi najua thamani ya Irene. Kwa Irene kuoga kwenda kwao haimaanishi anaenda kunisaliti mimi. Sihitaji ndoa yangu iingie katika mifarakano kwa maneno ya watu. Wanisikiliza? Sihitaji kufuatiwa katika maisha yangu. Mimi usinikasirikie. Tena usinikasirikie kabisa rafiki yangu bwana Salata. Mimi nitaka tu kujua ukweli, maana watu huko mtaani wanakuzungumzia sana. Wao ngoma wanakuzungumzia kwa mazuri, lakini kuhusu kukimbia ile sio. Ndio shida ya mtaa huu. Yaani watu wanajua maisha ya watu kuliko watu wahusika. Yaani watu wanajua maisha yangu kuliko hata mimi mwenyewe ninavyojua. Bana wewe nenda bana. Uliniahidi mbingu, ukanipa giza, machozi yanatiririka, moyo unaumia. Ulisema mimi pekee. Mikidadi. Mikidadi. Vipi ndugu yangu? Keshi, mbona hivyo unanijinania? Njoka hapa. Wangu Mikidadi. Ina maana mpaka leo umekaa na mawazo bado unajiuliza kwa nini Irene alikusaliti? Hapana, sijui hata nilikosea wapi ndugu yangu Kennedy. Na nilimkabidhi moyo wangu wote. Mapenzi sio maneno tu. Hukumthamini, hukumjali, hukuonesha kwamba kweli unania naye. Wewe unajua mapenzi ni vitendo tu. Nilikuwa natafuta maisha mazuri kwa ajili yetu mimi na Irene. Usijifiche kwenye kivuli cha kujifanya ulikuwa unatafuta maisha. Mwanamke anahitaji kujaliwa, kuheshimiwa, kusikilizwa. Wewe ulijisahau, ukazani mapenzi peke yake yanatosha. Na hilo ndio tatizo lako. Sikutegemea ndugu yangu kama ingefikia hapa. Lakini amefika. Na ukweli unauma. Wakati mwingine wewe ndio ulikuwa chanzo cha nyie kufarakana. Kusema kweli Irene nilimpenda sana. Sijui nimekosea wapi. Nikiwa na maana hasa hivi na mwanaume mwingine. Wakati mwingine Mikidadi, kuna makosa uliyafanya, lakini inabidi uyapuuze. Anza maisha yako. Nimekuelewa rafiki yangu, lakini maumivu yamenifundisha jambo kubwa sana katika maisha. Nimekuelewa sana ndugu yangu Kennedy. Inabidi unielewe na ulitia akilini hilo. Nimekuelewa Kennedy. Sawa, mimi napita, lakini punguza mawazo ndugu yangu. Usije ukajinyonga. Haina shaka ndugu. Mapenzi yanauma ndugu yangu, kaza.
Uliniahidi mbingu, ukanipa giza, machozi yanatiririka, moyo unaumia. Ulisema mimi pekee, kumbe ulikuwa na mwingine. Umenivunja moyo, sioni tena maana. ये क्या किया, उsaliti wako unaniua, मेरा दिल तोड़ा, क्यों छोड़ा, machozi yangu ni juu yako, doka usaliti. थे तेरे वादे, झूठी तेरी कसम. Ndio sikutegemea kabisa Kongo kama atapata matokeo ya vile mailo wapi. Ronaldo alimkamia mwanangu, yani afukute kabisa. Akajua kwamba leo kweli vimeingiliwa. Sababu ile mechi mimi yani cha kwanza ujue nilimpa nani? Nilimpa Ureno ashinde ile mechi. Dakika za mwisho matokeo yanabadilika bwana. Ya fresh Makao au sio? Naona ile? Oa, vipi wewe? Kama kawaida? Kama kawaida. Vipi? Baridi mno. Matokeo ya jana ya mechi ile. Bwana jana kumbe uliangalia game? Jana sio kuangalia tu ndugu yangu, nilibeti kabisa. Alafu mimi nikwambia ni kitu wanangu. Yaani katika maisha msikubali kabisa kuwa kama huyu. Yaani huyu jamaa anateswa na mapenzi. Umeona? Yaani huyu kuna kabinti fulani hivi kazuizuri kale kaali ni kale katoto cha pale kati kale kalikolewa na yule mshikaji mwenye rasta. Ndio. Sasa huyu mshikaji alikuwa gani wake. Sasa mshikaji hata kuonga ajui. Yaani mwanangu anamuunga 300, unga robo. Sasa kaja kwa mshikaji kajipata, mshikaji ana genge nini mzee. Kwa hiyo pale gharama yake unga tu nyanya, mboga manyanya, mazigizaga utako pale. Kwa mshikaji ndio mkuta kama hivi mwanamke kama karogwa yani. Ndugu yangu, kwenye maisha siku zote kubali kuambiwa ukweli, japokuwa ukweli unauma mzee. Unasumbuliwa na mapenzi, kubali kitu hiko. Upo kijiweni. Tunabadilishana mawazo mzee. Huyu sikaja ndugu yako kaongea ukweli hapa. Wewe ndugu yangu ukiambiwa jambo kubali. Sio kama anakuambia jambo afu unanuna afu mtoto wa kiume. Mambo ya kunununa maana yake yeti msingi katika kijiwe. Sina kuelekeza kama vitu ambavyo wewe unabidi ukubali kama wewe mtoto wa kiume ukiambiwa jambo basi kubali. Kwa hiyo nyinyi wote lenu moja au sio? Wewe mwanangu, watu wote tunakaa sisi na kwamba neno moja ukae ukarekebishika. Juzi tu rafiki yangu umetoka kwako pale mtani kwako na umetoka kuambia kweli mwanangu badilika uelewi. Hapo unakuja wana kuambia muda mrefu umekaa unajiinamia tu unawaza nini ndugu yangu? Wewe mwenyewe hakutaki. Alafu isitoshe unawaza eti mtu anamuumiza kichwa mke wa mtu rafiki yangu, wewe unajielewa kweli? Yule sasa kisha kwa mke wa mtu acha ufala huo. Hata kama ukinuna unaondoka wewe nenda tu, lakini uko nakwambia. Sasa baridi. Hichi kijiwe cha kinafiki. Sasa kama cha kinafiki mimi naondoka bwana nifanye vitu vangu.